Namna hiyo, tunakutana tena katika uchambuzi wa masuala ya kimichezo, sasa ni michuano ya kombe la mataifa Afrika, AFCON, yanayotarajiwa kufanyika huko Misri. Na hii leo tunazungumzia kundi B. Kundi B ni kundi ambalo kwa namna moja au nyingine ni kundi ambalo limekaa kiujanja ujanja, wenzetu wanasema ni very trick. Kwa sababu timu ambazo hazikutegemewa zimeweza kuingia na zinacheza na timu ambazo ni manguli katika michuano ya kombe la mataifa Afrika. Nazungumzia kundi ambalo lina timu ya taifa ya Guinea, na timu ya taifa Nigeria, lakini pia na timu ya taifa Burundi na Madagascar. Tuanze na timu ya taifa Nigeria. Hawa ni mabingwa mara tatu wa michuano ya kombe la mataifa Afrika, wakichukua mwaka 1980, 94 na mwaka 2013. Na ni timu ambayo pia mwaka huu inapewa nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kombe la mataifa Afrika kutokana na kusheheni wachezaji mahiri kabisa, na mzungumzia Igalo ambaye yeye alikuwa ni mfungaji bora katika michezo hili ya kuwania kufuzu kwa ajili ya michuano hii ya AFCON mwaka 2019. Tuweke kando Nigeria, Guinea. Hawa ni timu ambayo imekuwa ikishiriki mara kadhaa katika michuano ya kombe la mataifa Afrika. Na ukiangalia Guinea imekuwa ikitoa vipaji vingi sana vya soka. Hata hapa katika michuano ya chini ya umri wa 17, Tanzania Guinea iliweza kushika katika hatua, iliweza kufika hatua ya finali na ikafungwa na Kameruni. Sasa katika michuano hii ya kombe la mataifa Afrika, Guinea inarejea tena. Ina historia kucheza hatua ya robo finali takriban mara 4, lakini hawajawahi kuchukua kombe kama nilivyokuambia. Wana kikosi kizuri, kocha wao Paul Put ambaye naye anaamini kabisa mwaka huu wanaweza kufanya kitu. Licha kwamba mimi binafsi siwapi sana nafasi ya kuweza kufika mbali ama kuchukua kombe ama hatua ya finali, lakini wanaweza wakafika hatua robo finali, pengine hata hatua nusu finali kutokana na kiwango ambacho alikionyesha katika michezo ya kuwania kufuzu kushiriki michuano hii ya kombe la mataifa Afrika mwaka huu. Kwa hiyo nafasi wanayo, licha kwamba na kikosi cha wachezaji wengi chipukizi ambao wanacheza katika ligi mbalimbali hususan zile za Ufaransa. Na kama unavyojua klabu zao pia za nyumbani zinafanya vizuri. Klabu ya Horoya ilishiriki katika hatua robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, nayo Horoya inatoa wachezaji katika timu hii ya taifa ya Guinea. Na timu nyingine ya taifa ambayo ipo katika kundi B ni Burundi. Wawakilishi wengine wa Afrika Mashariki, wawakilishi hao kutoka CECAFA. Burundi intamba burugamba. Hii inamaanisha kwamba ni ndege yule ambaye ipo katika vita, na maana yake kwa lugha ya Kiswahili Tamba Murugamba ndio barao ya kwanza kushiriki katika michuano hiyo kubwa ya mataifa Afrika. Kumbuka hawa ndio ambao walimbania Pierre Emerick Aubameyang kushiriki katika michuano ya mwaka huu. Na Burundi wenyewe hawana siti ya kutisha sana, timu ambayo haitegemewi itafanya lolote katika michuano hii kwa sababu ndio mara ya kwanza, lakini pia kikosi chao kina wachezaji wengi wanacheza katika ligi mbalimbali warabuni kama Cedric Hamisi, lakini pia kuna wachezaji wengine wanacheza katika huko Uingereza na mzungumzia Sadio Berahino, na wachezaji wengine ambao wanacheza katika ligi za nyumbani za Afrika na hasa pale Burundi. Kwa hiyo ni timu ambayo bado haina haitegemei sana kupewa nafasi, lakini inaweza ikafanya lolote katika michuano hii kama ilivyofanya kwa Gabon katika michezo hii ya kuwania kufuzu kucheza kombe la mataifa Afrika. Na tumalizie sasa na Madagascar. Hawa ni watu kutoka visiwani. Kisiwa hiki kinafanyika sana katika swala zima la utalii, na hivi karibuni pia kilimtoa rais wa CAF Ahmed Ahmed. Lakini sasa timu yao ya taifa imechomoza. Imechomoza katika michuano ya Afrika kwa mara ya kwanza, na inashiriki ikiwa na kocha Mfaransa ambaye hivi sasa anaonekana ni kama lulu kule Madagascar kwa kuiwezesha timu hii kufuzu kwa mara ya kwanza michuano ya Afrika. Ina wachezaji wengi wanaocheza katika ligi ya Ufaransa na ligi za mbalimbali za Ulaya, licha kwamba ligi zao ni za chini, lakini bado wanaweza kuleta ushindani kwa sababu wanafundishwa na makocha wazuri. Na pia Madagascar imekuwa na mfumo mzuri sana wa kujaribu kutengeneza soka la vijana, na ndio maana hata katika michuano ya kusini mwa Afrika CECAFA imekuwa ikijitahidi sana kushindana hata kufika katika hatua robo finali, kuna wakati mwingine hata nusu finali. Kwa hiyo inatarajia pia kutoa ushindani. Kumbuka hili ndilo taifa ambalo lilifuzu kwa mara ya kwanza, ama naweza nikasema sio kwa mara ya kwanza, lilikuwa ni la kwanza kufuzu katika michuano hii ya Afrika inayotarajiwa kufanyika Misri baada ya kuifunga Guinea kwa goli 1-0. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikafanya lolote katika michuano hii kama ilivyo kwa wengine. Lakini Gennaro Rowe, kocha wa Nigeria, anaamini timu yake itapita. Anajiamini kwa sababu mshindani hasa ambaye anamuona Gennaro Rowe, kocha huyu raia wa Ujerumani, ni Guinea, lakini hawa Madagascar na Burundi anaona ni timu ngeni zinazorejea, licha kwamba amekiri kwamba hazifahamu, lakini mimi binafsi nakubaliana naye Gennaro Rowe kwa sababu
sababu naamini timu hizi za Madagascar pamoja na Burundi zitakuwa kidogo zina hali fulani ile ya uoga na kutokujiamini, na uzoefu pia utazikabili katika michuano hii ya Kombe la Mataifa Afrika, na hivyo basi wataziachia nafasi Guinea na Nigeria ambazo wamewezwa kushiriki katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika mara kadhaa na wana kiu ya kupata mafanikio zaidi. Hili ni kundi B. Tuvute subira tujue nani atapita katika kundi hili. Lakini mimi karata yangu naitupa kwa Nigeria, lakini pia naitupa kwa Guinea na Nigeria ndio ambao naamini wanaweza wakapita, lakini tusisahau kwamba hao wengine pia wanaweza wakaleta ushindani ambao hatukutegemea.